kusukuma gurudumu la kubadilisha maisha ya Wakenya, tutashirikiana na hawa. Na kwa hivyo mheshimiwa Beatrice Elach, karibu kwa Rais Ruto, ukuje tufanya maendeleo. Na nimefurahi sana kukuona hapo. Na nitaumia sana nikikuona pale kwa maandamano, kwa sababu wewe huwezi tupa mawe, tunakujua. Ni maendeleo ama ni maandamano? Maendeleo ama maandamano? Maandamano ama maendeleo? Sisi tunasema kila mtu iko tayari kwa maendeleo. Habana, huyu Jalang'o ni wetu tayari. Si mnajua Jalang'o? Hata siku walitembelea rais, walienda wakamfukuza kwa mkutano. Kwa hivyo rais wetu, tunasema nikimalizia. Rais, nimesema jana na ninataka kurudia. Walikuwa wametafuta maheadline kumkachivu huyu rais wetu, ati kuna watu wanamulika kwa sababu ya mabadiliko.